Niko makosa gani? Kusema mimi ni deputy president, si kusema ati watoto wangu hawezi fanya biashara, hawezi kuwa wakulima, hawezi nunua hoteli. Wataendelea. Bora hakuna kitu ya mtu ameiba. Tunangoja tuone evidence kama kuna pahali wameiba, kama kuna pahali wamefanya contract ya serikali. Watoto wangu niliwaambia, msifanye biashara na serikali. Nyinyi mfanye na private sector. Na ndio wanafanya. Wanafanya kazi ya ukulima, wanafanya kazi ya hoteli, wanafanya kazi ya real estate, lakini watoto wangu hawafanyi kazi na serikali. Na kama mtu ataleta evidence, aseme Ministry of Transport ama ya barabara imelipa mtoto ya Gachagua pesa fulani, waende walete. Na hakuna kitu kama hiyo. Hii tu ni watu tu kujaribu kutafutia makosa, kwa sababu labda kuna watu wamekaa pahali wameamua sitakiwi nimalize kipindi changu kama deputy president. Lakini kwa sababu hiyo maneno haija kuja ni hiasi, tunaiona kwa magazeti, sitaki nizungumzie. Mimi nasoma tu nacheka. Nacheka. Ati hoteli sijui ati 3 billion wapi? Lease. Umeenda umekoboa hoteli ya mwenyewe ati umenunua 3 billion. Unajua sasa, unajua hii watu nafikiri wako very desperate ya kunipaka matope wakijaribu kunitoa kwa kazi. Lakini they will be shocked wakati ikifika. Wacha tungoje kama impeachment tuliambiwa itakuja kesho, tunangoja. Mawakili wetu wako tayari. Wacha walete grounds, tusaangalia, tutajibu.